tunasoma neno katika Mwanzo tatu. Tunaanza mstari 14 hadi 15. Kwa hivyo wacha nisome kwa haraka. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mstari 15 inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuboda kichwa na wewe utamboda kisigino. Hilo dilo neno la Mungu. Tuseme amen. Tuseme amen. Kupata neno la Mungu sio jambo la kawaida. So wakati huu nitamkaribisha mnenaji wa neno ambaye ni mshirika wa kanisa letu la Nairobi Baptist huko Kitengela. Ni mzee mahali pale, kwa Kiingereza najulikana elder kwa hiyo kanisa la Kitengela. Na sio mwingine, na sio mara yake ya kuwa hapa. Amenibariki sana, amekuja kama mara mbili tatu nikimuona. Anaitwa Profesa Mumo Kisau. Situpigie Bwana makofi anapokuja. Tumpigie Bwana makofi vizuri. Asante Profesa. Ushaikuwa baraka sana kwa maisha yangu. Ukituhubiria tunakuwa hatuna amani nyumbani tukisema vile. Bwana asifiwe sana. Anatubariki sana, huwa anahubiri kama comedy lakini ana baraka nyingi. Hallelujah. So nitamuombea dikisho kisha akaribishe ubavu wake. Alafu tumjue zaidi. Wacheni tushukuru kwa sababu ya mtumishi wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru kwa na kuinua kwa ajili ya mtumishi wako Mumo wa Kisau. Asante Bwana, umekuwa naye kutoka utotoni. Umekuwa naye katika masomo yake. Umekuwa naye katika boma lake, hata kuoa, hata kulea watoto, hata katika maisha ya kijamii. Na sasa huyu Mumo Kisau mfalme anaeneza neno lako. Baba, tunaomba umuzidishe neema yako, umuonekanie na umushidanie, kwa sababu ameamua. Vile ameamua, nawe umuzidishe. Mtu akanyanga hatua moja, wewe unakanyanga mbili au tatu kwa ajili yake. Mzidi kumkanyangisha zaidi. Tunakushukuru kwa ajili yake. Mfalme atakapo nena neno, mpe usemi. Wacha neno lako likafikie wengi. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tuseme amen. Yes. Oh, asante. Karibu mchungaji. Kichwa cha somo ya leo, maneno ya dhuhuri ya leo ni ahadi ya Bwana. Bwana alitoa ahadi. Na sasa tumekuja hapa na kama mimi naongea kama vile Kibaki alikuwa anaongea, tumefika hapa sasa. Na kufika hapa tumekuwa na huyu mama. Huyu mama mnamjua? Mnamuelewa? Mama, siuseme jambo tu habari yenu. Unaitwa nani? Asante kwa kutuita tukue na nyinyi leo hapa. Tumefurahi sana. Na Mungu atubariki, tutasikia neno. Asante. Unaitwa nani? Oh, nimeitwa Mary Mumo. Asante. Pastor. Wacha. Wasiana. Ah, msiai. Hey, thank you. Do you want to know kumanya? Is she know something? I wish I know every. Ningefurahi kama ningejua lugha zenu sote hivi saa hizi, ningehubiri kila mtu na lugha ya kwake. Ndio hii kitu ingie vizuri. Asante kwa kurudi. Unajua nilikuwa naogopa umlimuuliza na amerudi sasa. Amerudi. Naona mimi naweka hesabu. Naweka hesabu. Najaribu. Unaona? Uko mbali sana mami. Kuja karibu. Hii vile ni ya mapastors, ndio? Kujeni mkae kwa hapa mbele. Kujeni hapa mbele. Ndinda. Kujeni kwa hii viti ya mapastor. Leo nyinyi mapastor. Kujeni mkae na mimi. Unajua ni deputy unapata ya kukaa na mapastor. Thank you. Asante. Kuja kijana pande nyingine. Ukai. Pande nyingine pale. Nataka kila mtu akae mbele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Yeah, unajua sasa kaa iko kiti yangu hapo keti. Hii ya pastor na wewe keti hapo. Mimi nikimaliza tu ni kwenda nyumbani hakuna kitu kingine. Najua wakati umeenda kidogo tungekuwa sasa tunaenda nyumbani lakini hata nyinyi mlishelewa kuja kanisani kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Sitakaa sana. Huyu mzee yeye kasi yake ni kuomba. Mimi ningemwandika tu kuja kwangu nyumbani akiwa ananiombea. Unasikia vile anaomba vizuri? Hata mimi nitakuja kanisani hapa ndio kazi yake ni kufanya mambo gani? Kuomba. Nimeona maneno hiyo. Na pastor naye kazi yake anaomba anga hivyo. Ukiomba anaomba lizalisima. Mimi uomba tu about 5 minutes 10 minutes. Hiyo refu size nitalala. Kaa hivi Mungu nisaidie, saidia kanisa na kila mtu. Amen. Unaelewa vizuri? Na Mungu anasikia kila kitu. Ni ahadi ya Bwana. Tulisoma katika kitabu cha Mwanzo, mlango ule wa tatu, na mimi nasoma NIV. Hii nafikiri hii ni kitu ingine. Hii ni kitu ingine hii. Unasoma tofauti na mimi. Yani tofauti. Hukujua? Hukujua? Ni tofauti kidogo, tusi sana. Lakini kidogo, sikiza tu. Sikiza. Unajua, nasema na wewe upate hivi. Yangu inaanzia kusema, hivyo Bwana Mungu akamwambia nyoka. Yako inaanza kusema, Bwana Mungu akamwambia nyoka. Na hii nasema hivyo. Hii ni ya kisasa hii. Hii yako ni ya kisamani, hii ni ya kisasa NIV. Lakini yote ni yote Kiswahili. Ni lugha tu tofauti. Ni kama hii yangu ya Kikamba. Na yako ni gani? Kikuyu kati wa? Mountain, hile naona pale. Panda tu. Bwana asifiwe. Wewe kwani unachukua video hii ya Swahili ni ya CCC ya huko nje, si ndio? Au inapostia later. Kwa hivyo niwe careful. Estajaribu niwe savio. Hivyo Bwana Mungu akamwambia nyoka, nyoka kwa kuwa umefanya hili, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufungwa na wa porini. Nyoka ni nani? Nyoka. Nani ameona nyoka? Nani aliona nyoka? Kijana, umeona nyoka bali? Wapi? Nyumbani ama huko kwa museum? Nyumbani? Inafana mla gani? Inatembea hivi, sindio? Ingine inatembea ni inua kichwa hivi. Nyoka, unajua nyoka, watu wanaogopa nyoka sana, sindio? Lakini nyoka haiogopi watu. Kuna nyoka ingine ya kwetu, inaitwa kiendendeto. Kiendendeto, yani inapenda maneno. Watu bali wanaongea, iko green, green mamba. Bali watu wanaongea inakuja inasikiza tu. Ni kama hii nyoka ndio ya hapa. Hii nyoka ya ilikuwa ya hiyo mtu anaitwa Hawa. Hawa ni Eve. Hawa na Adamu. Unajua nyoka alidanganya mama, akamwambia kwamba ukikula lili tunda la mti ulio katikati ya shamba la Mungu la Edeni, akasema gani ya kwamba utakuwa unafanya unaelewa kama Mungu. Utakuwa unaerefuka. Na nyoka ikamdanganya na yeye akakula. Alipokula na mume wake akakula, dhambi ikafanya nini? Ikaingia. Warumi 3:23 inasema nini? Wote tumefanya nini? Tumetenda dhambi na tumepungukiwa na nini? Na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Sote tumetenda dhambi. Hata wewe kijana uko na dhambi. Hata mimi ziona vile wamevaa miwani. Usijali, waka tu vile ilivyo. Hiyo unaita unasema kwa lugha ya kwangu ni ukaidi. Ukaidi, unaitwa hivyo? Unasema ukaidi, si ndio? Ukaidi kwa sababu dhambi inatokea tu bali fulani inatoka bila kujua. Unaona vile mzee amevaa kofia na ameweka hiyo vitu, ni ukaidi tu. Usijali, ni part of life. Hata huyu mdogo, huyu mdogo nilimuona mahali fulani, jini wapi? Kuna mmoja aliniitisha mandasi kama yeye. Na kama ni wewe nisamehe, sikupea wewe. Nitakupea siku nyingine. Bwana asifiwe. Unajua hata mimi nilikataa kwa sababu ni dhambi inataka nini? Kutokea. Dhambi hutokea bila sisi kujua. Inatokea tu. Mbona mnaangalia ni kitu gani yuko nyuma? Mami, kuna shida fulani? Ama ni dhambi? Nambazi mekuja? Wanachelewa? Musiongope. Hata basi na sisi ni dhambi inatokea.
Hata sito kekua nimevalisa. Kwa sababu napaswa kubandisa sabi na nusu. Na saisi naona saa imeenda. Basi imekuja vizuri, sisi tumeshele. Ni dhambi inatokea tu. Kukosa kuweka time ni dhambi. Unaelewa vizuri? Eh? Lakini Mungu akasema ya kwamba nita kukanyanga wewe, nyoka. Akaambia ya kwamba usao wa mama utakukanyanga kichwa. Na wewe utamukanyanga wapi? Kitinginyo. Yani, kitinginyo. Mamalia ukujua hivyo. Kitinginyo, sikiza. Kitinginyo, we say in my language, kitinyo. Kitinyo. Hama namna gani? Kitinyo. Muna, wewe manasema nini? Ene collagen? Umji? Wewe ni luka gani, mami? Luka yako ni gani? Eh? Kisigino? Kilu yama kigani? Kigani? Wacha, mina sabusa luka ya nyumbani. Inajua ikitinginyo ni zio, nimesoma tu saa. Eh? Niyo ni Kiswahili. Ndiyo nasema yu ni Kiswahili. Singininge net. Anything, ukama ujui collagen, na wapea sasa tip, leakage. Ongeza tu ti. Sani ti, kizikoti, kimieti. Unalewa vizuri, kila kitu ni ti. Ti. Unajua, sasa saizi unajua. Wewe umepitwa. Kama ujui collagen, ongeza tu ti. Kitinginyo ti. Saniti, kizikoti, kimieti. Kama namna gani? Kikombeti. Ongeza tu ti, inakuwa inaenda vizuri. Na yote, ni dhambi inatokea tu. Lakini, tulipofanya dhambi, tukaidiwa ya kwamba, dhambi itakanyangwa kichwa. Dhambi itaisha. Tukaeleza ya kwamba, mtoto wa mwanamke, si mtoto wa mwanaume. Si kama umesoma vizuri. Hiyo si kusoma katika Kisungu. Nyinyi niwekea nyinyi ni wa. Hiyo ni siri. Si mtoto wa mwanaume. Ni mtoto wa nani? Wa mwanamke. Sikiza vizuri. Sikiza vizuri. Inasema ya kwamba, yes, nami nitaweka uadui kati yako na huyu nani? Mwanamke. Si mwanaume. Ni mwanamke. Adui ya nyoka ni nani na nani? Nyoka na mwanamke na mtoto wa mwanamke. Sika mmelewa. Haikuwa eti mtoto wa mwanaume. Mtoto wa mwanaume anatembea kila mahali fulani. Hata hawezi kusaidia sisi. Unasema ya kwamba mwana wa kibeti. Dida ni alajua vizuri. Dida, hii leo sabu ni ya kwako. Lakini unasikia Sunday, 17th, itakuwa ya sisi otoko. Kwa hivyo mnyo hote mkuja kwa lugha ya Kiingereza. Najua mnaelewa tu. Mnajifanya fulani. Lakini msijali, we will be together. Nitajaribu Kiswahili na Kiingereza next Sunday. God willing. Sawa? Leo hivi nasema ya kwamba, wadui ni katikati ya nyoka na nani? Na mwanamke na mtoto wa nani? Wa mwanamke. Yes. Yeyote usaliwa na mwanamke ni mwenye dhambi. Lakini mwanamke huyu akasaa mtoto asio na dhambi. Na yeye anaitwa Yesu Kristo. Si mnajua story ya Christmas? Yes, story ya Christmas ni kwamba Yesu Kristo alisaliwa na nani? Na bikira nani? Bikira Maria. Maria kwa sababu Maria ndiyo Mungu alizungumza kutoka hii mwanzo. Alikuwa anazungumzia kuhusu nani? Maria. Miaka na miaka. Unasema sisi, miaka na miaka na miaka aka. Nyinyi mnasema namna gani? Mnasema hivyo Kiswahili? Hiyo ni ama hiyo ni lugha ya kwangu. Hiyo wanatoa kwetu. Miaka na mikaka, yaani miaka na miaka aka. Unaelewa? Aliongea samani kuhusu Maria. Bikira Maria. Bikira Maria kasaa mtoto. Anaitwa nani huyu? Mukena? Makena? Kwani Makena ametokea kwa huku na ukamba huku wakavuka wakazikisha. Sitasema beyond there. Lakini nasema ya kwamba
Alizungumza wakati akaahidia sisi ya kwamba atakuwa na uadui wa mwanamke na mtoto wa nani? Wa mwanamke. Ndio mtoto wa mwanamke aweze kutoa dhambi. Mungu akapenda kuokoa sisi, ndio sababu akapeana Yesu Kristo, na Yesu Kristo alikuwa si mtoto wa mwanaume, ni mtoto wa nani? Wa mwanamke, na nguvu za Roho Mtakatifu. Nilieleza kwa Kiingereza ya kwamba kuna dini inaitwa Mkorino. Mnaijua? Ni kwa sababu Mkorino ni Akorino, ni watu wanatafuta Mkori, hawamjamuona bado. Yesu Kristo hajasaliwa. Kwa hiyo wanatafuta kila siku nani? Mkori. Wanauliza Mkorino. Ndio sababu tunawaitanga nini? Wakorino. Wanawafaa kilemba. Mnaojua hiyo? Yeah? Bado kuona Mkori, bado kuona Mkori. Lakini Mkori alizaliwa na bikira nani? Maria, ili akaweza kutoa dhambi zetu. Kuna nilijaribu na Erini, pastor hakunieleza, hakunisaidia. Nilisema nieleze tense. Tense ni kusema nini kwa Kiswahili? Tense. Tense. Najua mnasoma Kiswahili. Nyinyi ndio Kiswahili, nyinyi mkuja Kiingereza mnakuja Kiswahili. Tense ni kusema nini? Tense, you know, past tense. Eh? Hari. Na wewe kwa sawa sana bwana. Hiyo ni kama ni Kikuyu kiasi fulani, lakini ingiana na Kiswahili. Ni asanti, ari ya kisasa, ari iliyopita. Mimi nataka kusema ya kwamba yaliyopita siki. Lakini ni ndwele kama angel kuwa ndani ya mtoto wa mwanamke, inakuwa ndwele. Inakuwa shida. Kwa sababu tense ni kusema ya kwamba, yeah, whatever tense means, anajua alipataria nitafutia kwa Google. Ukipata niambie tu. Inamaanisha ya kwamba, yani wokofu ni mara ngapi? Mara tatu. Mara ya kwanza ni kusamehewa dhambi, yani hukumu wa dhambi. Kusamehewa hukumu wa nini? Wa dhambi. Penalty of sin. Hukumu, kwa sababu kuna hukumu. Biblia inasema ya kwamba sisi sote tumefanya nini? Tumetenda dhambi, tumepungukiwa na nini? Na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo, Biblia kasema ya kwamba katika Warumi 6:23 kasema ya kwamba kwa maana jinsi hii ghadhabu ya dhambi ni ke? Ni mauti. Yes, lakini ningesoma kwanza. Hebu nisifanye hivi, nisome kwa hii lugha yangu hapa. Ndiyo nieleze vizuri kwa sababu naona yu mzee alikuwa ananisaidia lakini usaidizi wake haunisaidii. Nitasoma. Unasema hivi, unasikia vizuri? Kwa maana mshahara wa dhambi, hii ni rahisi kwanza, hii ni vizuri. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wake milele katika mtoto wa mwanamke anaitwa Kristo Yesu Bwana wetu. Karama. Kwa sababu unajua sisi sote kama hujaokoka unatembea kama umekufa. Kwa sababu ghadhabu ya Mungu iko juu yetu. Kwa sababu hiyo dhambi ambayo ilitendwa na Hawa na Adamu inakaa na sisi. Sawa? Lakini lazima itolewe na nani? Na Yesu Kristo. Kwa sababu aliifanya katika msalaba. Aliposaliwa, alisaliwa si kusaliwa tu, alisaliwa ili akaweza kutuokoa kwa kufanya nini? Kwa kufa msalabani, kusulubiwa. Ili akaweze, sisi sote tungesulubiwa. Lakini badala ya kusulubiwa, Yesu akafanya nini? Akasulubiwa. Nikisema namwamini Yesu Kristo, nikusema nini? Naamini kusulubiwa kwa Yesu Kristo kulikuwa ni kwangu. Mimi mwenyewe ningesulubiwa hivyo. Lakini Yesu Kristo akafanya nini? Akasulubiwa. Ili mimi nisifanye nini? What is the word? I wanted to say nisisulubiwe. Hiyo naongea vizuri ama kikamba inaingia? Mtoto, unanisikiza vizuri? Sunday ni ukipata hii maneno pengine nitakupea kitu. Sijui ni kitu gani. Ukifika nyumbani ueleze vizuri. Nimeeleza nini? Ukimwamini Yesu Kristo unatolewa dhambi ili usifanye nini? Usikufe. Kwa sababu Yesu alifanya nini?
alikufa kwa sababu ya wewe na mimi. Hata huyu mtoto mdogo huyu akona dhambi nyingi. Dinda, ukimnyonyesha alipokuwa mtoto kidogo si anakuuma? Kwa nini? Dhambi inatokea kwa kuuma wewe. Unaelewa vizuri? Akanalia usiku sana, wewe unataka kulala na yeye anataka kucheza. Unajua ni kwa nini? Unaelewa? Ulipokuwa wewe mjamzito akiwa pale ndani, ukilala usiku hewa nyingi inaenda kwa tumbo, yeye sasa ndio wakati wako wa kucheza. Mchana unatembea sana, hewa ni yako, yeye hana hewa, kazi yake kufanya nini? Ni kulala. Na wewe usiku unataka asilale, na yeye alikuwa yeye nukutano, kazi yake ni kulala usiku, na wewe unataka kulala. Acha. Lazima mchunane ndio anjifunze kulala nini? Usiku. Chika watu kuba moja. Ni dhambi inatokea. Lakini huyu mtoto, ukielezo na Pastor Mary, pole pole, anasema, hata mimi nimemwamini Yesu Kristo. Alikuwa kwa ajili yangu. Ukisema hivyo tu, unaokoka. Ndiyo sababu unasikia watu anasema, nimeofanya nini? Nimeokoka. Kuokoka ni kusema nini? Ili nisiangamie, nimefanya nini? Nimeokoka, nimeokolewa. Nimeokolewa kwa sababu ningekufa kwa sababu ya dhambi. Dhambi simeondolewa, silienda na Yesu Kristo. Ili mimi niseme nifanya nini? Kijana, unaelewa? Ili useme umeokoka. Kwa sababu, kijana, ungeweko katika siwa la moto. Inawaka asubuhi, mchana, usiku, usiku kutwa. Yote ni kuchomeka tu. Na hiyo, na uchomeki umalisike. Hiyo ndio baya. Kama ni kuchomeka ni malisike, sintakupale tu. Niende pale ni chomeka, nifanye nini? Na hakuna kuisha. Hiyo moto, hakuna weze, mtu waweze kuweka off. Inakaa on kila wakati. Tika muna nielewa. Ili nisiingie pale, Yesu Kristo akafa kwa sababu ya dhambi zangu. Ili nioko. Niokoke. Nisa nasema ya kwamba mimi nimeokoka. Mimi niliokoka, nilisikiza injili, nikasema hata mimi nataka kuokoka na nikaokoka. Na mimi kama hujaokoka ningekuuliza ufanye nini? Uokoke. Kwa kufanya nini? Kwa kumkubali Yesu Kristo, kusema wewe ulikufa kwa sababu ya dhambi zangu, mimi niko tayari sasa hizi kukupokea kwa imani, by faith. Sawa? Mara ya pili ni kusema ya kwamba tunaokoka katika nguvu za dhambi. Kila siku Mungu anatuokoa kwa nguvu za nini? Dhambi. Dhambi iko kila wakati. We, kijana, ukiona sukari ya mwenyewe, si unapenda kuikula? Hata mimi nilikuwa napenda kuikula sana. Lakini kwa sababu nilipookoka sasa, najiuliza, Mumo umeokoka ndio. Unakula sukari ya mwenyewe ndio. Unapaswa kuikula, sema hapana. Lakini kamuluku kanasema kanataka sukari. Unaelewa hivyo? Hii kamuluku, kanaitwa kamuluku. Kanapenda nini? Sukari. Sasa, nitaokoka namna gani kwa sukari hii? Ni nguvu ya Yesu. Namwambia Yesu Kristo, mimi napenda hii sukari na si yangu. Nipe nguvu niende tu. Niangalie mara moja na nikimbie niende. Bwana asifiwe. Hii ndio nguvu ya kila siku tunaita. Hiyo nguvu ya kila siku tunapewa na Mungu mwenyewe katika Roho Mtakatifu. Inasema ya kwamba enendeni kwa Roho ili msifanye nini? Msitimize nini? Eh? Tamaa za ki? Za mwili. Hii mwili inapenda mambo mabaya sana, lakini tukienda katika Roho, Roho inasaidia sisi tusitimize vile mwili nataka. Unaichapa, unaambia hapana, sitaki, sitafanya hivyo. Hata ukitaka nini, sitafanya. Naona akimbia kwanza unaenda. Hata ukikimbiza unaenda. Unaelewa vizuri? Hata kama mwili nalia, waambia, sikiza, siwende. Kijana, waambie, weka muluku, unataka sukari ya mwenyewe ndio. Yes, haya, sukua ukule. Eka mikono nyuma. Sema, weka muluku, sukua nini? Sukua sukari. Itasukua kweli? Waambie sukari, sukari, inuka, nataka ukula wewe. Lakini mikono yangu, it will not go there. Hata mdomo haitafanya, hii kamuluku ikule peke yake. Hii itapitia hapa, ikuje tu ingie ndani. Itakuja kweli? Roho Mtakatifu ndio anasaidia sisi. Hiyo ndio kwa mara ya ngapi? Ya pili. Ya kwanza ni kusamehewa dhambi, ili tusiingie katika ziwa la moto. La pili ni kuokoka kila siku kutokana na nani?
na dhambi. Kwa sababu hata nikiokoka ubaya, dhambi inakaa na mimi kila wakati, inatembea na mimi. Nikitembea, dhambi inatembea na mimi. Ni kama ile inaitwa kivuli. Unaona kivuli? Katika ukienda pale kwa miale ya jua, ukitembea, si utaona mwingine anatembea karibu na wewe. Hebu enda sengine ukimbie muache. Unaweza kumwacha kweli? Anakaa tu na wewe, si ndio? Nilisikia ati mtu akikufa ana hiyo kivuli. Lakini sione kama ni ukweli. Karibu mimi nasema niende huko nifanye experiment, niende city mortuary niseme haya toeni uone kama hakutakuwa na kivuli. Si mtaiona iko pale? Wewe unachangaa hujaiona tio. Usiogope sana. Usiogope. Unajua sasa ile umeokoka, umeokoka kwa kila kitu. Kuna on Sunday mimi taongea kuhusu maneno hiyo. Utakuja kanisa hapo utakuja. Jumapili mimi taongea kuhusu kufufuka kwa Yesu Kristo. Na kama Yesu Kristo amefufuka, hata sisi tutafanya namna gani? Ndio kuokoka mara tatu. Hiyo ndio mara tatu. Mara ya kwanza kusamehewa dhambi. Mara ya pili kusaidiwa tusifanye dhambi. Dhambi zinataka kila wakati kuja. Huwezi kundanganya mimi, umefanya dhambi hata wiki hii, fanya dhambi nyingi sana. Ni vile mtaka kuniambia. Pastor Irene, kila mtu angesema atoe ushuhuda wa dhambi. I was about to ask, tuanzie pale, dhambi gani umefanya, tuone hivi. Hata tukifika kwako, utaniambia tu. Mimi leo nimefanya yangu, sahili nikiendesha gari pale. Nilikuwa nataka kufika, nilikuwa nime time, nifike 9:20 na nimeshelewa. Ikapita mwingine, hewa ndiyo inampiga ya mbaya, inaitwa nani, dust. Na kumbe anakuja kanisani, sijui hata ni nani. Ni wewe? Alikuja na probox hapa, sijui ni gani, sijui kama hako ameenda. Aliyekuwa na polepole anazuia gari yake, lakini gari ya na Pastor Mary, hii gari si yangu, ni ya Pastor Mary. Hata mwenyewe Pastor Mary, alikuwa ananiangalia hivi, anasema, kuna umeza gari yangu nini? Na kama nile ya kwako, siungeenda polepole. Mimi namwambia unajua naangalia time, ni vile nimepewa time na Pastor Irene. Pastor Irene very serious lady, she can just punish me without knowing. Dhambi ikitokea, unaelewa vizuri, mimi nakimbia, nikafanya dhambi nyingi hapa katikati ya njia. Nakwambia kweli, nyinyi hamjafanya dhambi? Nani anasema hajafanya? Lakini nikwambia kwamba kila wakati Blinga anasema, kwa Biblia anasema hivi mzee, tukisiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na haki ya kutusamehe na kufanya nini? Hiyo ni Yohana wa kwanza, mlango wa kwanza, mstari wa tisa. Enda mkasome. Ya, tukisiungama dhambi. Na Wakorintho wa kwanza, 10:13, ikusema nini? Unasema ya kwamba, kwa Kiswahili sasa inakuwa shida. Lazima nisome, diyo nimalize. Hii maneno, nikianza kufikiri hivyo, itafanyika. Nisome nyinyi. Tasomea kwa haraka sana. Inaitwa Wakorintho wa kwanza, mlango ule wa kumi, mstari ni wa 13. Unasema hivi. Unasikiza vizuri? Haya, nasoma. Hakuna jaribu lolote lilo wapata ambalo si la kawaida kwa wanadamu. Naye Mungu ni mwaminifu ambaye ataruhusu mjaribiwe kupita mnavyoweza. Lakini mnapojaribiwa atawapa njia ya kutokea ili mweze kustahimili. Bwana asifiwe. Nikitaka kula sukari ya mwingine, mlango unafunguka mtu kuingia. Nakaa vizuri, ni kama nilikuwa sawa sawa tu. Hiyo ni kusaidiwa, nimesaidiwa na Mungu nisifanye nini? Nisifanye dhambi. Na kuna mambo mengi sana hivyo. Mungu anasaidia sisi kila wakati. Hatungefika kanisani hapa leo. Si ndivyo? Tungekuwa na matope nyingi ya dhambi, lakini Mungu anasaidia sisi. Lakini anasema kwamba lazima tukifanya dhambi tusiungame. Tukisema tunajatenda dhambi, tunamfanya yeye kama muongo. Na tunajidanganya sisi nini wenyewe. Kwa hiyo lugha ya Kiyunani inasema agree with God. Yaani tuseme, Mungu ananiambia, Mumo, umefanya dhambi? Naambia, ndiyo baba, nimefanya dhambi, mikono juu, kama usiniue tu, Bwana, nione huruma. Anasema kwamba itakusamehe. Bwana asifiwe. And then, on Sunday, tutaongea kuhusu kuokoka mara ya tatu.
hayo inafanyika saile either nimeenda kwa baba ama Yesu amerudi. Nikiwa tu hapa duniani hii dhambi iko nyingi kama saizi sasa ni saa 8 unapaswa kuwa nyumbani. Pengine nyinyi mna wazee nyumbani unafika unasema pastor aliongeza kuongea sana. Unaulizwa na yeye mzee ameenda amekunywa kitu yake. Anakuuliza chakula iko wapi? Unachapa makofi, hiyo makofi ni yangu. On Sunday nitakulipa. Niambie ulichapa mangapi kwa sababu mimi nimefanya mimi kuongea sana, umechapa makofi, eh? Chapa makofi, makofi. Ni wimbo wanaimba kwa vijana. Chapa ya makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi. Hii ni ya kwetu si ya kwenu. Mnaelewa vizuri? Ni vile dhambi inaingia kuingia kwa sababu si kila mtu ameokoka. Usifanye kila mtu nyumbani amefanya nini? Mwingine akaomba. Anaombea chakula. Baba asante. Okuwa hii mnyama ulinipea hapa na nisumbua kila wakati. Akachapa kofi. Kwanza unaomba hivyo nani mnyama hapa? Usivaje hivyo. Unasikia tita? Uzaino laomba, omba hivi. Asante Mungu ulinipea mimi umeme wangu. Hata kama zingine analewa kitu kingine sielewi vizuri, hata anafuta vingine sielewi vizuri. Hata hii Mungu siku nyingine akifuta hiyo bangi, Mungu siuiondoe tu. Umusaidie na ninampenda sana. Bwana asifiwe. Katika maombi unaomba hivyo. Unasema Bwana asifiwe. Sasa unamvuta. Unajua unasema hivi. Hii ni ya kumaliza sasa. This is in Galatians chapter 6 I think. Mu makusiembola mwe na wenyivyo. Wewe si ungenitafuzuria. Pull them pole pole. Pull the people wengine waite pole pole. Mkiwa na unyenyekevu. Msiwaite na nguvu. Wewe si Pastor Irene. Pastor Irene anasamehewa na Mungu akiita sisi na nguvu. Lakini nyinyi hamna nguvu ya mna hivyo. Mnaelewa vizuri? Kila mtu ako na nguvu ya kwake. Tumia nguvu ya kwako hata kama unaomba, omba kimoyo moyo. Waambie Bwana unajua mimi nakupenda sana na natapenda watoto wangu wote waokoke. Nataka watu wangu wote waokoke ili waokoke mara ya kwanza ni kusema nini? Wasamehewe kile. Wasiende wapi? Jahanam. Kwa kuka ya pili ni kusema nini? Waokoke, watoke katika nguvu ya nani? Ya dhambi. Kuna wengine wameokoka lakini wanaendelea na dhambi. Wako. Kazi yako ni kuwaombea. Mungu na wewe kunjiombea. Unaelewa vizuri? Na mara ya tatu ni kuokoka kutoka kwa dhambi kabisa na ni wakati wa mwisho. Inaitwa glorification. Ya kwanza kwa Kiingereza najua mnajua Kiingereza. Inaitwa justification, hiyo ya kwanza, kufanywa kama hujatenda dhambi, hiyo inaitwa justification. Na ya pili, sanctification, yani ni kusafishwa dhambi kabisa kila wakati, hiyo inaitwa sanctification, hiyo ndiyo ya pili. Na ya mwisho ni glorification, yani glorified, unaenda mbinguni, unakuwa hakuna dhambi tena. Bwana asifiwe. Si msimame tuombe. Naona kama tumelisia hapo. Kuna mambo mengine sijasema lakini Mungu atasema na nyinyi. Bwana asante kwa sababu wewe Mungu mwema. Naombea marafiki wangu hawa na mimi mwenyewe pamoja na kila mmoja wetu baba ili tukaese kuwa na uaminifu hakika tumeokoka. Tumeokoka kutoka kwa ghadhabu ya dhambi, mshahara wa dhambi umeondolewa kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Na tumeokoka kila wakati kutoka kwa nguvu za shetani za dhambi. Na mwisho kabisa tunajua ya kwamba tutaokoka kufika kwako nyumbani huko mbinguni. Tusaidie katika njia hii ndefu tunaenda nayo. Watoto wadogo wako hapa, wamama wako hapa, wazee wako hapa na sisi sote tunajipeana kwako. Tusaidie baba. Kama kuna kitu ungependa kuambia Mungu, ninataka kutupu dhambi yangu fulani. Nielewa tu mwenyewe. Inua mkono ni kuombea saa hii nikimalizia. Inua tu narudishe. Asante. Bwana asante kwa wale wameinua mikono yao. Unajua vizuri kabisa wanatoka wapi na wanaenda wapi na baba wanasema ya kwamba vile wewe mwenyewe umesema ndio sisi ni wenye dhambi tunasema ndio ndio tusamee na utusafishe ili baba tusiende kusumbuka katika matendo yetu mabaya. Na tungependa kuokoka kabisa hata vijana hawa na watoto baba wasaidie wakaweza kuokoka. Na asante kwa Pastor Irene na wengine wote wanafanya kazi kwa hii kanisa. Ni katika jina la Yesu Kristo mkosi tunaomba na kuamini. Amen. Asanteni, mketi.
Asante sana, Professor. Na tunafuraha sana maana Jumapili inayokuja atakuwa bado pamoja na sisi. Na ametupa tu kionjo ya mahubiri ya Jumapili na nataka wote tuweze kutazamia na kumuomba Bwana tuongoze ili tuweze kufika hapa tusikize neno la Mungu. Lakini zaidi ya yote tumuombe Bwana atuongoze na kutuokoa katika nguvu ya dhambi. Bwana asifiwe. Kwa maana najua kuna wengi wetu tumeokolewa, tumekombolewa kutoka kwenye dhambi, tumesamehewa dhambi. Lakini kwa mara nyingi tunajikuta tumeanguka kwa nguvu ya dhambi. Na Bwana atusaidie na atuimarishe. Bwana asifiwe. Tumefika kikomo cha ibada yetu ya pili. Na washukuru, tuzidi kuomba na kumtegemea Bwana kwa yote. Naomba tusimame ili tuweze kufunga pamoja. Wakristo wa Bwana, nawatakieni baraka ya Mungu katika maisha yenu. Bwana wabariki na waongoze kwa mambo yote ambayo unatenda kwa kazi ya mikono yenu. Bwana awabariki. Bwana abariki na nyumba zenu. Abariki muondokapo na mrudipo nyumbani. Abariki watoto wenu. Abariki biashara zenu na mambo yote ambayo mnafanya. Na watakieni katika hii wiki, Bwana aenende na nyinyi na awape baraka zake. Na amani ya Bwana ipitayo fahamu yote iwe juu yenu katika jina la Bwana Mungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nataka tushirikiane kwa neema. Tafadhali mwangalie mwenzako, tumwambie neema. Neema ya Bwana wetu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Asanteni sana. Mwenende na baraka za Bwana na mzidi kumtumikia Bwana. Amina.